kumtizama rais. Ameingia kwenye gari lake hapo kuelekezwa kwa eneo jingine, manake kama lodokeza eneo hili ni kubwa zaidi mtazamaji. Kwa hivyo ana kwenda kwenye msafara wake kuelekezwa maeneo mengine ambapo mradi huu unatekelezwa, na baadhi tu ya wananchi wanasubiri kwa hamu kwa hamu na gamu zaidi kiongozi wa taifa aweze kufika eneo lenyewe la mradi, au sio mradi bali sherehe kuanza rasmi, manake atakapokamilisha kuweza kuelekezwa maeneo hayo, basi sherehe zenyewe zitaanza rasmi. Tuweze kusikiza hotuba kutoka kwa viongozi ambao wameweza kufika hapa, akiwemo katibu mwandamizi katika wizara ya maji Andrew Twimur, na wale washirika kutoka Japan ambao wameweza kusaidia mradi huu. Kama unavyotizama mandhari ya kuvutia zaidi, mradi mkubwa zaidi, bwawa la Dhiba, bwawa ambalo linavutia mtazamaji, na ni bwawa ambalo ni la aina yake, na unavyotizama msafara unaelekea kule kuweza kupata wasaha wa kutizama mradi wenyewe mtazamaji. Unavyoelewa mtazamaji, swala hili la kilimo limeangaziwa zaidi na wale waliokuwa kitafuta nyadhifa hii muhimu ya kuwa kiongozi wa taifa, na rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi William Samoei Ruto. Hilo ndilo swala ambalo liko kwenye moyo wake, kukuza kilimo, maana kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Kwa hivyo anatumai kwamba zimwi la umaskini au lindi la umaskini litazikwa kwenye kaburi la sahau kupitia mradi kama huu wa maji, bwawa la Dhiba kuzinduliwa ili kufanikisha unyunyiziaji maji mashamba maeneo ambayo yamekuwa kame, maana tunafahamu fika kwamba maeneo mengi yameweza kukumbwa na kiangazi, na bwawa hili basi ni afueni kwa wakazi wa eneo hili ambao wamekuwa kiteseka, wanakuza mazao yao hayapati mazao ya kutosha, manake changamoto imekuwa ni kiangazi au kutokuwepo kwa mvua ya kutosha. Kwa hivyo bwawa hili litasaidia mtazamaji kufanikisha masuala kama hayo ya kuhakikisha wao wanapanda wanakuza mazao yao, hasa eneo hili ambalo linafahamika kwa ukuzaji zaidi wa mchele, basi wataweza kunufaika pakubwa. Watakapokuwa wanapanda mpunga, basi wao watakuwa wenye kuvuna pakubwa, manake maeneo mengi yanategemea zaidi eneo hili kwa zao hilo muhimu, hasa maeneo jirani au kaunti jirani ambazo zinapakana na kaunti hii ya Kirinyaga. Mtazamaji, unavyotizama wananchi wanaendelea kusubiri, wamesubiri kwa muda mrefu sana angalau kupata fursa ya kutagusana na kiongozi wa taifa Rais William Samoei Arap Ruto, manake hii ndio wakati ambao umekuwa